tongs, the guy lasts in bed. 15. 1 hour, 30 minutes. 5 minutes. 40 minutes. 12 hours. 10 minutes. 45 minutes. So welcome guys to your favorite show. This is Shakim. I'm your host, Kemani Mwangi. So leo tunatembea huku hivi kwa streets, niko na rafiki yangu hapa hivi. Kolo, naitwa Kolo. Anaitwa Kolo, na ni big bouncer. So kuna skinny nigga na kuna bouncer hapa. Big nigga. But short, mimi ni mrefu, si unaona? It doesn't matter. Ina matter bwana. Kwanza kwa topic ya leo. The shorter the monkey. So I was scared. Okay. So topic ya leo ni how long should a guy last in bed? Kwanza acha nikuze, how long should you last? How long do you last in bed? Dude, that's personal. Are you sure you want to ask no, me? No, that's not personal, but hii ni kitu tu nafaa kusema. For the purpose of this show, tune in till the end. I will answer you that. How long do I last in bed? Mimi najua jibu langu nakuja mwisho. Marking scheme. Good. Let's ask people, see how long they last in bed. Sense. And see if I can tell you mine. Okay, let's meet in the streets, Bala. Ah, Bala. Okay, let's go. So, Saseni, unaitwa nani? Naitwa Becky. Becky na wewe? Mimi naitwa Frank. Frank. Mimi naitwa Cole. Na mimi naitwa Jane. Jane na wewe? Naitwa Olivia. Naitwa Olivia. Mimi naitwa Kim. Niko hapa hivi kwa street leo ku socialize na watu kidogo. Niko na swali tu moja nataka kuuliza. So, how long should a man last in bed? Okay, according to me, ataka ni 5 minutes, as long as it is quality work, eh? Five minutes. Yes, wait. We don't go for quantity. So, 5 minutes. Yeah. Plus foreplay, everything. 5 minutes. 5 minutes is equal to sawa, as long as it is quality work. Quality quantity. Work, not quantity. Yes. 5 minutes. Five minutes. 5 minutes is equal to sawa. 30 minutes. But I hear girls saying 30 minutes. Hey, 30 minutes, bana. Hey, that energy akuna. To agree, to. Well, 5 minutes are enough. Wallah. Okay, according to me, 30 minutes is enough. 30 minutes. Is yeah. Mbona 30? Hai, hivyo ndio mimi naona iko poa. Wewe ndio unaona. Eh, 30 minutes kwani ni jogo? Eh bro. Eh? Bro, wewe unaweza taka mtu last for how? Wewe unaweza last for how long? Actually the question is good. The question is good. I think sex is the matter of brain. Ah. Yeah, sex is all about brain. Yeah. So about lasting whatever actually I don't know. Whatever it is, quality, the way my sister said it. Quality, no quantity. No quantity. Now I'm saying my 5 minutes. 5 minutes. No. Okay, sasa. I can work with that. Now bro. So nikuulize, unaweza last how long in bed? How long? As in doing what? Sex. Doing sex. Ah, that's personal. Sasa nje. Umesikia mwingine amesema that's personal. Ah, 5 minutes, make can work with that. 5 minutes. 5 minutes. Bana si watu wako ni sawa. But yo, yeah, that's personal. Ni sawa. Ah, ni sawa, ni sawa. It's trend. So sniaje? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Faith. Faith. Sasa niko na swali hapa hivi ya street. Tuko na bitch yangu hapa hivi Kolo. Naitwa Kim. So niko na swali tu moja. How long should a guy last in bed? Unapatiwa dawa ya minyoo bure. According to you. Maybe 30 minutes. 30 minutes. 30 minimum ama max? Maximum 30 minutes. Hey, mbona that? Kusikia tu vitu tunatambaa kwa mwili. Constipation. Na depend sasa. Na depend. Na depend. Yeah. So 30 minutes sio quicky, ni like the real deal. Yeah. 30 minutes amiba shilingi 100 tu peke yake. Amiba ni shilingi 100 tu peke yake. Na unaweza na that 30 ni shilingi 20. That is easy chindo. Hadi mimi si shilingi 30 bado ndio. Wala that bado ni over range bana. Lakini unapasiwa dawa ya unajua bado hatujasikia variation ya skinny niggas na big niggas. So nataka kusahau, nataka kukwambia mimi skinny na wewe big nigga. Twende tu confirm. Sasa kwa mtu mzima na mtoto mdogo tumeweza. Ah, so tumepata na mbisho wangu hapo hivi. Naitwa nani? Naitwa Fest. Fest. Domi. Domi. Na mbisho wangu naitwa Jobu. Jobu. So tuko hapa hivi na swali tu moja simple.
simple. Yeah, leo, so the tricky took it dogo. How long should a guy last in bed? Okay, according to me, uh-huh. a person should last in bed according to nguvu wako nayo. Sababu mboki anza kusema nguvu wako nayo. Nguvu inakaa nayo. Si hadi sisi watu wako nayo tuko nayo. Historically, skinny niggas ndio wale wasee, unageza. Wana last how long? Wana last, wana last 12 hours on the stand muda. Na wewe mimi. Lakini unajua pia inakuwa imedepend na pose boda. Hiyo kitu inaweza kuwa tight fit. Na yeye magical pose. Sasa unacheki history ya mtu ku last in bed, by the way, ina depend na dem. Mimi na believe ina depend na dem. Kuna ule dem mwenye utenda tuata average. Zii, kuna ule dem mwenye utenda hata 12 hours na kuna ule dem yenyewe hata ile ya kwanza unasari. Unashuka walai. Walai, na depend na dem. I'm taking notes. Umesikia maskini niggas ni wana one night stand 12 hours. Sasa silikuwa nauliza umepata je 12 hours. We skinny niggas bazu. I need an opinion from someone who is not a guy. Sasa talk to them. Let's look for a chick. Talk to them. So nyaje unaitwa nani? Calvo. Calvo unaitwa nani? Mshari. Wewe ni demyake, si ndio? Okay, sawa. Ubi tangu aitwa kulo hapa mimi aitwa Kiu. So tukua swalia leo ni how long should a man last in bed? Yeah. I mean najua ni 30 minutes basi. 30 minutes. Who wanna last 30 minutes? What's Fikishi? Anauliza kama inafikishanga. Ngoja, isikuwe personal issue. Isikuwe personal issue. Ndio for satisfactory matters. How long do you think a guy should last in bed? 30 minutes. 30 minutes. That and you about that. Sasa asante. What? Umesikia? That. Sasa. Poa sana. Unaitwa nani? I'm Jerry. Jerry. Yeah. Jerry mimi naitwa Kolo. So leo. Mm-hmm. How long do you think a guy should last in bed? It actually depends on the stamina of the nigga. So it depends a lot of things and what you do in bed. Okay, stamina. So stamina unamaanisha stamina ama stamina? Stamina. Stamina. Eh, alafu pia depend on a lot of things as in. When you niseme tu hivyo. Ukifanya na style moja apparently ita last 30 minutes ama hata 15. Okay. But the moment you keep changing and doing something different, then utajipata hata may last for a long time actually. Advice. Change. So how long do you think they should last in bed? Like, I didn't get it. Sasa, the thing is not about lasting. The thing is kenye na happen hiyo time, as in both parties mtakuwa satisfied. Neza last 1 hour na hiyo 1 hour wewe hujakuwa satisfied, mimi sijakuwa satisfied. May get your difference. Me apparently I don't think about our enye msani za last. I'm sorry, I won't answer that. Okay. But mimi kenza kwambia ni if both parties are okay with kenye may happen, hata kama ni 15 minutes or 20 minutes, then that's the time when I supposed to last. Men get? Yeah. The bottom line of it all is ni wote me enjoy your pleasure. Because wala tunezenda 1 hour na bado umekuwa tukifanya useless. Na mi pia sijavu. Umenielewa, there's nothing enticing in that 1 hour enye. Nitaka hivi nifikirebe, what? But neza kuwa na 15 minutes ama 20 minutes, na hiyo 20 minutes takwe kilinga. As in, hey man, you 20 minutes, so that's it. So you'd be okay with me giving you the best 11 seconds of your life? Oh yeah, why not? Damn! Sawa, asante. You're welcome. Poor. Kim, so, mm-hmm. So dear Leonie, how long should a guy last in bed? I see a lot of 5 minutes, hakuna shinde. 5 minutes peke yake. Kwani anafaa? The whole thing. The whole thing. Si hata 2 hours si mbaya. 2 hours. Wewe unaweza taka, wewe unaweza nini taika? Wewe unaweza nini for how long? Yaani unaweza taka last for how long? Mi yangu hapo approximately 2 to 5. 2 to 5. Hai kukaa. Minutes. Hapana, lakini hiyo kitu sasa, the whole process unaweza chukua hata 1 hour. Oh, okay. Kwa asante. Wow. So my comments bado zina come through. Bado tunazunguka mtaa. See you later. So niaje? Poa sana. Unaitwa nani?
Oh, Faith. Faith. Na unaitwa nani? Naitwa Jane. Jane. Yeah. So tuko hapa hivi na swali ya street leo. How long should a guy last in bed? Ina depend na situation. Kama ni first timer, obviously always expect more than 10 minutes. Quickie. Kukamu. So kama ni mse amezoea 1 hour 30 minutes simba. 1 hour 30 minutes simba. Umesikia? 1 hour. As long as we can. As long as you? We can. Wow, you ndio gani? You ndio gani? Sasa as long as you can, unajua kwa dude, mimi naweza kwa like 11 seconds. Hey, would that be nice for you? Manze. Hata kwa quick. Hata quick hapana. 11 seconds. Hata flash iko aki. Yo ni baya. I sit na hiyo 1 hour. 1 hour 30 minutes. 1 hour, mimi 1 hour ni sawa. Sawa. Eh, umesikia hiyo? 1 hour 30 minutes. Those people. Lakini hapo una dig. Jo tulikuwa tunauliza kupata opinions. Ni 1 hour. Lakini bado usawa majority of place ni 30 minutes. 30 minutes. 30 minutes. Lakini umeongeza ni 1 hour 30 minutes. 1 hour 30 minutes. 30 minutes. Imeku confuse. Imekuchanganya. See you next. So unaitwa nani? Fiti sana. Mimi naitwa Kim. Ubishtangwa naitwa Kolo. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Edu. Edu. Mm. Edu wewe ni wa hii area? Ah, mimi ni wa mtaa. Okay. Mm. So tuko na swali ya leo. Mm-hmm. Na ni how long should a guy last in bed? Ah, 40 minutes. Mimi uchapa hiyo kitu man. Ati wewe ufanya nini? Mimi uchapa hiyo kitu. 40 minutes. 40 minutes. Yoni shot ya kwanza. Yoni shot. Yoni shot ya kwanza. Ya kwanza, ya pili. Eh, hey, manze tena 40. Na hii kitu ikeza kuwa tight excess. Ah, zii, hii kitu iko tu sawa. Iko tu, hadi iko ni mara yake ya kwanza. Ah, mimi naichapa. Nikipewa na chapa. Ni sawa. Huwa nachapa tu zote mafuti, mafuti, mafuti. Ndio hiyo sawa. Sasa. Poa. Mambo. Poa. Unaitwa nani? Beth. Beth. Unaitwa nani? Mora. Mora. So, Mora, mimi naitwa Kolo. Wewe unaitwa Kim. Leo tunauliza how long should a guy last in bed according to you? Your answer. 10 minutes. 10 minutes. So you ni quickie ama the whole thing? The whole thing. The whole thing. Okay. Okay, okay. Na niambie Mora. 1 hour. 1 hour. 1 hour. Keep 1 hour. 1 hour. 1 hour is the whole thing. You heard it here. 1 hour. Yeah. So 1 hour the whole thing. What about a quickie? Quickie 10 minutes. 10 minutes. Quickie 10 minutes go for the whole day. Okay. Asante, asante sana. So since we'll come for 10 minutes, do you think there's a chance mimi naweza fika 10 minutes? Sasa. Poa sana. Unaitwa nani? Naitwa Sandra. Sandra. Yes. Unaitwa nani? Naitwa Patro. Unaitwa Patro. Ni Patro na mzungu wangu barasi. Tuko tu nazungumza hapa hivi. So mimi naitwa Kim. Leo niko tuna swali tu moja tu. Swali moja pekee yake. Swali tu moja. Moja tu. Unataka kusikia? Try sikia. So how long should your guy last in bed? How long should my guy last in bed? Yeah. You know, it depends. Yeah, depend. It depends with the moods, the energy, the rate, you know. The speed. The speed. Thank you. Can't just say, okay, sometimes for tired, you know, this thing, okay, you had a rough day, but kuna tu venye, you get. You are rough days, ni kakwiki. Kakwiki, kakwiki tu. Kakwiki daka ngapi. Daka ngapi simbaya. Daka ngapi? Daka ngapi? Unataka kusema ngapi? Anafika ngapi? Ah, okay, akikuja tu kwa rough day. Rough day. Daka 10 simba. Daka 10 simba. Sasa ile moment sasa. Ile moment tukiongeza romance ama tukienda tu hapo. Tukiongeza tu romance. You know romance ni pole pole. Pole pole tu. Madakika kama ngapi? Madakika si romance. Atupe tu 1 hour ya romance tu vizuri, then 1 hour tu pole pole tu. Anafika ngapi 1 hour? Anafika ngapi 1 hour? Anafika ngapi 1 hour? 1 hour. 1 hour. Na short moja ina dakika ngapi? Ah, short moja. Ah, ngori. Hey. That's serious. Sasa. Poa sana. Mimi naitwa Kim, ubishtangu naitwa Kolo, naitwa nani? Naitwa Kelly. Kelly. So Kelly,
hapo hivi tuko na kitu fulani tunafanya. Ni swali fulani random tunaulizanga huko hivi kwa street. So swali ya leo ni how long should a guy last in bed? For me naweza sema it always depend na mwanaume venye yako. So you know si kila mwanaume anafanana. So for me naweza sema ile shot ya kwanza, the first shot kabisa, inafaa ku last for almost 30 to 45 minutes. 30 to 45. Yeah, take notes. 30 to 45. That if kama mwanaume hajatumia ile manpower, lakini akitumia ile manpower, vindu vi hot. Unasikia hiyo? Alafu sasa niulize. Uja, huyu bishi tangu kuna swali fulani aliniuliza ati watu warefu na wafupi ama wakonde na wabishi. Wewe nani una? Nani anakaanga hiti vizuri? Nasema watu warefu. Achana na sisi. Okay. Uja, hebu sikia alikuwa anasema ati the taller the monkey. Sema haijaenda hivyo. Hakuna. Acha tutumie body size. Nani? Body size. Venye guys wetu hapa hivi ame. Vindu vi hot. Ndani. Hakuna hard feelings bana. No hard feelings though. Ni kwa space. Ah, watu hii na kwa hii ni talent. So hii kitu tuna aina sisi tuna learn. Ni sawa. Ukujie lessons by the way. Ukujie notes. Tutorials. Watu ogope. Sasa kutoka hapa hivi tuende. So asante. Asante Gary. Umesikia? Unajua inakuwa heartbreak. Zai. Akasema watu warefu. Akasema watu waskini. Unasikia aje? Ni sawa. Hebu explain. Your feeling ni aje? Siwezi kujieleza at the moment. Inakuchoke. But the pain is real. Inaniaffect. Inakuaffect. So, you were supposed to tell us as we wind up, right? Uh-huh. Winding up, right? Uh-huh. Ah, good. So, how long do you last in bed? How long do I last in bed? Wewe kwanza umepigwa sana na watu. Unajua watu wafupi wameingililiwa sana. Hebu sema yako. Jitete. Me. Jitete kwa ngori. The D is silent. The D is silent, so that. Wacha niseme ukweli. Sema ukweli. Bana mimi ndio Johnny Sins. Nimechoka kujificha. Toka hapa bana. Mimi ndio Johnny Sins. Wewe ulikuwa naomba watu wa 10 minutes. Ah bana, unajua like you play your game low. But all the viewers out there, you should know mimi ndio Johnny Sins. Ile he's using just sijui niseme yangu. Waambie. Umesikia kwanza karibu nimekuwa invited kwenda huko. Asikia watu warefu. No, did you try to invite yourself and now you're changing? Tall niggas. You just tried to invite yourself. Umesikia hata ijai kwa hivyo. So ulisikia watu wafupi ijai kwa. Kama wewe ni mfupi. Kaa si ni warefu. Lakini hiyo ya height haiko fair. Sawa. Elgo alo blow mzee. Inauma. Ay, ni saa. Anyway guys, tupatane kwa show yetu next. Umesikia how long should a guy last in bed? Watu wametupatia ma 10 minutes, wengine 30. We fell in love on the show by the way. Kuna wengine tumefall in love on the show. Tuliambiwa 10 seconds. Hiyo hakuna mwanaume zifanya. Hapana, that means unajua inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Any second I do above 10 seconds makes me superhuman bana. Inakutaja ni sense. Unaitwa Johnny Sins baba yao. Ni sawa. Anyway, tupatane kwa our next show. Itakuwa next week hivi. Uko akichosema. The D is silent. And then Kim atawaambia next how long he lasts in bed. Probably on the next show. Yeah, you last. You by the way, unajua yangu nikiwaambia mtakuwa frustrated. Lakini mnafaa kuongoja next. Umesikia watu warefu. Sijui hiyo kitu inakuuma. Ni sawa. You win today. I win today. I last long.